Karibu katika sehemu ya pili ya taarifa zetu za KTN leo. Vuta ni kuvute kuhusu matumizi ya mabilioni ya fedha za serikali imechukua mkondo mpya baada ya aliyekuwa waziri wa fedha ukuri Yatani kujibu madai ya msimamizi wa bajeti Daktari Margaret Nyakango, akisema vile vile Nyakango aliruhusu serikali ya sasa kutoa zaidi ya shilingi bilioni 7.8 kwenye mkoba wa fedha za umma kwa matumizi mengine kabla na baada ya uapisho wa William Ruto kama rais. Akijibu madai yaliyotolewa jana na Nyakango kwamba alimlazimisha msimamizi huyo wa bajeti kuidhinisha kutolewa na kutumika kwa zaidi ya shilingi bilioni 15.5 na serikali ya Rais Mustafa Uhuru Kenyatta siku chache kabla ya uchaguzi wa Agosti mwaka jana, Yatani ameeleza kushangazwa na hatua ya Nyakango kutaja tu serikali aliyekuwa Rais Kenyatta na wala sio ya sasa ya Rais William Ruto. Licha ya mabilioni ya pesa kutolewa kufadhili serikali hiyo mwanzoni mwa utawala wa Rais William Ruto, David Muthoka na maelezo zaidi. Siku moja tu baada ya msimamizi wa bajeti Daktari Margaret Nyakango kwenye kikao na kamati ya bunge kuhusu kesi za umma kupasua mbarika kuhusu kutolewa kwa zaidi ya shilingi bilioni 15.5 kwenye mkoba wa fedha za umma na serikali aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta siku chache tu kabla ya Uhuru kuondoka, akisema alilazimishwa kutia saini kutolewa kwa fedha hizo na aliyekuwa waziri wa fedha ukuri Yatani, waziri huyo mstaafu sasa amemjibu Nyakango. Akifichua barua zilizowasilishwa kwa ofisi yake kutoka kwa ofisi ya naibu rais wakati huo William Ruto ambaye sasa ndiye rais, na barua nyingine kutoka kwa wizara ya kilimo kabla na baada ya Rais William Ruto kuchukua rasmi usukani wa taifa, Yatani amesema kuwa Nyakango pia aliidhinisha kutolewa kwa zaidi ya shilingi bilioni 7.8 kwenye mfuko wa kitaifa kwa matumizi mengine na serikali ya sasa, akieleza kushangazwa na hatua ya Nyakango kusalia kimya kuhusu hili kwenye kikao na wabunge. Katika mojawapo ya barua alizoandikiwa Yatani na ofisi ya awali ya Rais Ruto tarehe 7 Septemba mwaka jana, siku 6 tu kabla ya Rais Ruto kula kiapo, ofisi hiyo ya Ruto iliagiza bilioni 1.6 zaidi, ikisema kuwa shughuli zake zilikuwa zimeongezeka na vile vile palikuwa na haja ya kufadhili vilivyo shughuli za ofisi ya mke wa naibu rais Rachel Ruto. Kati ya bilioni 1.59 zilizoagizwa, milioni 300 zingetumika kununua magari mapya, milioni nyingine 550 zingetumika kugharamikia operesheni za kila siku, milioni 140 zingetumika kwa usafiri wa ndani ya nchi, milioni 330 kugharamikia mahitaji ya wageni kutoka nje, milioni 70 zingetumika kukarabati magari na shilingi milioni 50 zingetumika kwenye safari za nje ya nchi. Shilingi milioni 20 nyingine zingetumika kuhakikisha kuwa nyumba ziko kwenye hali sawa, shilingi nyingine 50 kukarabati nyumba ambazo ziko kwenye hali mbovu, shilingi milioni 50 zaidi zingetumika kununua vifaa vya nyumba na shilingi milioni 40 kununua petroli na mafuta mengine. Matumizi haya ya kijiri wakati naibu rais Rigathi Gachagua kwenye wapisho wake alisema kuwa serikali ya sasa ilikuwa ikirithi hazina iliyokuwa tupu. Our new president and his team have a difficult task ahead. The truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. Barua nyingine aliyofichua Yatani aidha inaonyesha kuwa serikali ya Rais Ruto iliagiza wizara ya Yatani kutoa shilingi bilioni 3.267 kupitia kwa wizara ya kilimo kugharamia ruzuku ya unga wa ugali. Barua hiyo iliandikwa tarehe 26 mwezi Agosti mwaka uliopita. Barua ya tatu kutoka kwa Yatani nayo inaonyesha serikali ya Ruto pia iliagiza wizara ya fedha kuachilia shilingi bilioni 3.1 zaidi ambazo zingetumika kugharamia ruzuku ya unga wa ugali uliosagwa. Barua hiyo iliandikwa tarehe 13 Septemba mwaka jana, siku 3 tu baada ya Rais Ruto kula kiapo.
Yatani ameshikilia kuwa msimamizi wa bajeti aliamua kuyapa malipo haya yote kisogo Jumanne na badala yake kulimbikizia lawama yote serikali iliondoka. Jibu la Yatani huenda likachochea zaidi mdahalo wa ni kiasi gani cha fedha kilipoteana, ni kina nani walifaidika haswa kwenye kipindi cha aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kumkabidhi usukani wa taifa Rais William Ruto, mdahalo huo tayari ukiosha zuka bungeni mapema leo. David Muthoka, KTN News, Nairobi. Unajua cha kusikitisha ni kwamba mara kwa mara tunapokea ripoti hizi kuhusu ubadhilifu wa fedha za umma.